Ngoma ya Jubilee leo ilielekezwa kaunti ya Kitui, huku Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakikita kambi katika ngome ya kinara mwenza wa kikosi cha upinzani Kalonzo Musyoka. Ni mzee wa kitenda wili ama ni Uhuru Kenyatta? Ni eneo lenye ukwasi wa kura, na ndio sababu mirindimo ya Jubilee kasikika maeneo ya Mutomo, Dharaka, Chuso, Mwingi mjini, kabla ya kutia nanga Kitui mjini, angalau kusaka kipande cha kura 1474 za kaunti hiyo. Sisi tuataka kuunganisha Wakenya, na tuataka kuboresha maisha ya Wakenya. Tusipojali wewe umetoka wapi, wewe dini yako ni gani, wewe kabila lako ni la gani. Sasa wewe mtu ya ukambani hapa Mkristo, ambaye umeenda kanisani, umeambiwa kanani ya kweli ni ya asali na maziwa. Wewe ukipata mtu ambaye anakuambia hako na kanani ya busaa na changa, si wewe tayari unajua hiyo kanani ni bandia? Na huyo Joshua ni fake? Na mikwaruzano kati ya Jubilee na NASA kuhusu ufadhili wa kampeni za kusaka kura, huku zikisalia siku 38 kipenga cha mchuano wa ikulu kipulizwe, hazionekani kufifia. Now that they have accepted that their campaign is financed by corrupt cartels, the people of Kenya want to know what is the agreement with these corrupt cartels so that they can finance the NASA campaign. Is it that they want to continue the looting from where they left, where Jubilee flushed them from? Tatizo kubwa katika eneo la Ukambani ni ukosefu wa maji na miundo mbinu. Rais akizindua miradi kadhaa ya ujenzi wa barabara kuziteka nyoyo za wenyeji, huku akitoa msururu wa ahadi. Tutahakikisha ya kwamba wizara ya maji watakuja hapa wawajengee, na nyinyi ndio mtachagua ni maeneo gani, wawajengee borehole 5 ile ambayo itakuwa katika kila kijiji kijiji, at least wakati tunagojea hii dam kubwa ikwishe kuwe kuna maji at least ya kukunywa. Tumepewa mradi wa maji wa 1.4 billion ambayo utaserve 75% ya population ya watu wa Mwingi North. Barabara ni hiyo tumepata. Jamani, nionyesheni kwa mkono kwamba tunarudisha mkono kwa Uhuru Muigai Kenyatta, nionyesheni. Wakamba tumearefuka. Ikiwa mulishinda prime minister, mukashinda vice president, mukiwa muko na pingu, saa hii hamuna pingu na muko ndani ya serikali. Wikendi hii, Kenyatta na Ruto watapenyeza kaunti za Makueni na Machakos, huku pilka pilka za kusaka kura zikishika kasi. Francis Gashuri ni Pasha Wikendi.